Mambo ya CBC. Mumesikia. Siku mbili zilizopita. Nimetengeneza task force maalum ya kuangalia mambo ya CBC. Ili CBC iweze kusaidia watoto wetu, iweze kupunguza gharama ya kupunguza ile mzigo imeweka kwa wazazi. Mimi nasikia nyinyi mnafanya homework mpaka saa 8 ya usiku. Eh? Ate mnafanya homework. So tutapunguza mambo ya homework ya wazazi. Nasikia mnafanya homework mpaka kina mama wanaanza kulalamika hii homework unafanya. Na mambo ingine itafanyika saa ngapi na wewe unapendelea na homework. Lakini sawa tu, tutapunguza hiyo mambo ya homework. Tunaelewana? So, mimi nataka niwashukuru sana. Mimi nataka niwaambie hivi. Nikisimama hapa, I want to give you my assurance, the good people of Homa Bay, that I am going to work with your leaders, the ones you have elected, so that we can develop our country together. Competition is over. Si tumemaliza mambo ya mashindano? Si tumemaliza mambo ya mashindano? Si ile kazi imebaki ni sisi kuwafanyia kazi sasa? Si ni kwe